Wapendwa wasikilizaji wa Radio Tabora FM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumapili katika oktava ya kuzaliwa Bwana, tarehe 31 mwezi wa 12 2023. Leo mama kanisa anaadhimisha sikukuu ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza litatoka katika kitabu cha Hekima ya Yeshua bin Sira, sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 6 na aya ya 12 hadi ya 14. Somo la pili litatoka waraka wa mtume Paulo kwa Wakolosai, sura ya 3 aya ya 12 hadi ya 21. Na injili kama ilivyoandikwa na Luka, sura ya 2 aya ya 22 na aya ya 39 hadi ya 40. Karibuni sasa tusikilize somo la injili. Somo la injili lilivyoandikwa na Luka, sura ya 2 aya ya 22 na aya ya 39 hadi ya 40. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyokuwa torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, sikukuu ya familia takatifu ni nafasi ya kutafakari jinsi familia hivyo ilivyokuwa ikiishi, na hivi familia zetu za Kikristo ziweze kuiga maisha yao. Tunaadhimisha sikukuu ya familia takatifu ili kuziombea familia zetu ziweze kupania kuishi kwa mifano ya Yesu, Maria na Yosefu. Karibuni sasa tutafakari nini tunaweza kuiga kutoka katika familia takatifu. Jambo la kwanza tunaloweza kujifunza katika kutoka familia takatifu ni kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tunapotaja familia takatifu, tunaanza kumtaja mtoto Yesu, alafu fuata mama na kumaliza na baba. Kanisa imeweka utaratibu huo kwa sababu ni mtoto Yesu ndiye anayeifanya familia hiyo iwe takatifu. Katika maandiko matakatifu tunapata taarifa chache kuhusu yale aliyofanya mtoto Yesu. Katika injili ya Luka sura ya 2 aya 41 hadi 50 tunapata habari muhimu kwamba Yesu alipopata umri wa miaka 12 alifuatana na mama yake Maria na baba mlezi Yosefu kwenda Yerusalemu kushiriki sherehe ya Pasaka. Bila wazazi wake kujua, Yesu alikawia hekaluni. Nini tunaweza kuiga? Kibinadamu tungesema Yesu angaliwaarifu wazazi wake, lakini yeye alizingatia kwanza mambo yanayomhusu baba yake, yaani Mwenyezi Mungu. Wangapi tunaweka majukumu yanayomhusu Mungu mahali pa kwanza? Wengi tunaweka kipaumbele shughuli zetu au kazi zetu kiserikali, au wajibu wetu kwa Mungu huja baadaye. Kwa mfano, wengi huacha kusali Dominika kwa ajili ya safari au sababu nyingine. Mkristo atapanga kusafiri siku ya Dominika alfajiri bila kusali, ili afike labda mahali pa kazi siku hiyo jioni na Jumatatu awe ofisini. Angaliweka maanani kwamba Dominika hiyo ni siku ya Bwana, kipaumbele ni kusali. Angalipanga kusafiri siku ya Jumamosi au asali kwanza, ili ampe Mwenyezi Mungu haki yake ya siku ya Dominika. Lakini pia katika injili tuliyoisikia, tunaona wazazi wa Yesu walishika torati na desturi za kidini za taifa lao. Akifuata mfano huo, Kristo alikuwa katika hali ya kidini. Hivi na sisi sote tutoe mfano wa bidii katika dini, ili watoto wetu wawe watu wa dini. Jambo la pili tunalojifunza kutoka familia takatifu ni kuwaheshimu na kuwatii wazazi wetu. Mwinjili Luka sura ya 2 aya 51 anatuambia hivi: akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mama yake aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Kama alivyozaliwa mazingira ya unyenyekevu, Yesu aliendelea kuwa mnyenyekevu na mtii, na mama yake Maria na baba yake Yosefu alimlea na kumtunza kwa karibu miaka 30 mpaka alipoanza utume wake baada ya kubatizwa. Miaka hiyo yote alikuwa chini ya mamlaka ya wazazi wake.
Vijana wengi siku zetu hupenda kuwa huru na hata kujitafutia makazi yao. Wengine katika umri mdogo kabisa hupenda kujiamulia mambo yao bila kupata ushauri kutoka kwa wazazi au walezi wao. Wakipata matatizo hujitia, laiti ningaliwasikiliza wazazi wangu waliponionya. Laiti ningalijua nisingalifanya vile. Laiti, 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 mpaka lini? Leo tumekumbushwa katika somo la kwanza na la pili kuwatii na kuwaheshimu wazazi wetu katika Bwana. Hii ni amri ya nne ya Mungu. Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Utii huleta baraka. Na baraka ya kwanza tunaipata kwa kuwatii wazazi wetu katika Bwana. Kuwa mtii upate baraka, uepuke laana. Tujifunze kwa Yesu aliyeishi maisha ya ujana akiwa na mama Maria na Yosefu akiwatii. Jambo la tatu tunalojifunza kutoka familia takatifu ni kwamba hakuna kazi duni. Tufanye kazi kwa bidii. Mama Maria na Yosefu walihangaika kumtunza mwanao Yesu. Walisaidiana katika kazi ili kupata mahitaji na chakula kwa ajili ya familia. Yosefu alikuwa seremala na kazi hii ilionekana ni kazi duni. Na alimfundisha mtoto Yesu kazi ya useremala. Familia takatifu ilifanya kazi kujipatia mahitaji yao ya kila siku. Tujifunze kwao kwa kufanya kazi. Hakuna kazi duni. Wapo wanafamilia wenzetu ambao hawataki kufanya kazi, ila wanataka maisha mazuri. Lipo wimbi la watu kutaka kuishi maisha ya starehe na kula bata, lakini hawataki kufanya kazi. Mwisho wa siku wanaanza kuiba na kufanya mambo ya ajabu ili wapate hela. Yaani kutaka kupata hela hata kwa kufanya dhambi. Hamna kazi duni. Kama Yesu mwenyewe alikuwa seremala, wewe ni nani hata uchague kazi? Mradi tu iwe halali. Jambo la nne tunalojifunza kutoka familia takatifu ni ukimya na tafakari. Mama Maria na Yosefu walihangaika kumtafuta mtoto Yesu aliyekawia hekaluni. Maneno ya Mama Maria yanadhihirisha mahangaiko na huzuni waliokuwa nayo. Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya 44 hadi 50. Jibu alilotoa Yesu hawakulielewa, lakini Mama Maria alitafakari moyoni mambo aliyoyasikia. Anakuwa mfano wetu kama mama wa familia ambaye utafakari pale asipoelewa mambo. Kujibu mara hiyo hiyo na kwa hasira ni hali yetu tulio wengi. Tunahitaji kuwa watulivu na wavumilivu. Yosefu pia anaelezwa kuwa mtu mwenye haki ambaye alitaka kumwacha mkewe kwa siri baada ya kugundua kwamba alikuwa na mimba. Alijipa muda wa kutafakari kimya. Katika ukimya huo na tafakari, ndipo anaambiwa katika ndoto, Yusufu, mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Rejea Injili iliyoandikwa na Mathayo sura ya kwanza aya 20 hadi 25. Tuige hali hiyo. Tujipe muda wa kutafakari kabla ya kuchukua maamuzi. Wengi wetu tunachukua maamuzi magumu bila kutafakari na kujipa muda. Usisuluhishe matatizo kwenye familia yako kwa ugomvi. Wanawake wengine watakuambia nipige kama wewe ni mwanaume. Nipige basi kama wewe ni mwanaume. Onesha kwamba wewe ni mwanaume kwa kuondoka. Hiyo ni balaa. Hiyo nipige kama wewe ni mwanaume haimaanishi kupiga kweli. Ni matatizo unatafuta. Mtoto anajifunza kwa yale anayoyaona, hasa kwa baba na mama, maana hawa ndio majirani wake wa kwanza. Malezi ya baba na mama yanachangia kwa kiasi kikubwa vile ulivyo leo. Mfano, baba na mama zamani walikuwa wakigombana ndani huko. Mama anatoka labda amevimba. Watoto wanamuuliza, mama umefanyaje? Mama anasema, nimeanguka tu. Kumbe wakati mwingine sio vizuri kuwashirikisha watoto matatizo yenu. Tena, watu waliopotoka kimaadili wanatuhimiza tuwaambie watoto kila kitu. Kimalezi hii sio sawa. Kama mtoto anaona mama ameheshimu baba kabisa, unategemea akiolewa aonyeshe heshima kwa mume wake,
Hali ya familia sasa hivi imevurugwa sana. Kwanza tutambue mpango wa Mungu kuhusu familia. Familia ni baba, mama na watoto. Na hata familia takatifu tunaona ni mtoto Yesu, mama Maria na baba mlishi Yosefu. Kumbe hakuna malezi ya mzazi mmoja. Malezi ni ya baba na ya mama. Na kwa kawaida sisi wa Kristo, familia inaanza na sakramenti ya ndoa. Sasa kuna watu wanaishi kama familia na wanazaa watoto bila kufunga ndoa. Tufuate utaratibu ndugu zangu. Pia kuhusu ndoa, Mungu alipanga Adamu mmoja na Eva mmoja. Ndio maana mwanaume humwacha baba yake na mama yake akaambatana na mkewe. Nao wawili huwa mwili mmoja. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 24. Sasa hivi ndoa nyingi utakuta kuna Adamu mmoja na Eva kama watano hivi. Na mama naye akisikia analipiza kisasi. Kwa unakuta kuna Eva mmoja anayejulikana na Adamu kama watano hivi. Eti kuna watu, eti kuna gari na spare tire. Kuna kubeba ndoo na visado. Kuna watu wanaitwa visado na spare tire. Yaani wenye ndoa sokomoko, wasio na ndoa sokomoko. Tumrudie Mungu. Sio tu wanaume na wanawake. Eti siku hizi huku duniani shetani amotochea watu wanaume na wanaume wanawakiana tamaa na wanawake na wanawake wanawakiana tamaa mpaka wametengenezwa na vitabu huko shule za msingi. Watoto wanafundishwa kuna familia ya mwanaume na mwanaume na ya mwanamke na mwanamke. Kuna utandawazi hasi na utandawazi chanya. Huu utandawazi hasi ni utandawazimu. Watu wamepata wazimu huko kwenye familia. Nafungua TV, naangalia vitu vyote tu. Watoto, wakubwa kwa wadogo wote mnatazama tu, hamna staha. Watoto wanashirikishwa mambo makubwa kuzidi umri wao. Siku moja tukiwa parokiani, mama mmoja alikuja akiwa analia machozi kama mtoto mdogo. Padri akamuuliza, "Mama umefanyaje?" Akawa anasema, "Padri nimemkosea Mungu sana." Akiwa analia kabisa. Basi baada ya kumhoji akaeleza kwamba mume wake alipewa CD huko kazini kwao, mkanda wa video ambao ulikuwa na picha za ajabu ajabu. Sasa wakashiriki, baada ya watoto kulala, basi baba na mama wakakaa sebuleni wakaangalia ule mkanda wa picha za ajabu. Kumbe baadaye walikunyakunya na vipombe pale, wakasahau ile CD kwenye deki. Kesho yake wameamka chapo asubuhi hapo, wakaenda kazini, wakasahau kutoa ile CD kwenye deki. Waliporudi jioni, watoto wakafungua TV, basi na mama alikuwa bafuni. Mama akiwa kule bafuni, anasikia ile CD mbaya watoto wanaiangalia huko. Akashtuka. Hasa alipopaniki akawa amefunga tu kanga kule bafuni, akatoka speed. Alipotoka, kwa namna alipo panic, akachukua ile kanga, akafunika nayo ile TV. Kwa hiyo watoto wakapata video mara mbili. Yaani kwa kweli ili swala la kupiga magoti na kuombea familia ni swala nyeti. Tumrudie Mungu. Na hapa pia tunaona mitandao inaharibu mahusiano kati ya wanafamilia. Mara nyingine tunaishi kama wageni. Jioni na familia akisharudi, kila mmoja anakuwa busy na kuwasiliana na marafiki zake nje ya familia. Kila mtu yupo busy na simu au laptop. Hakuna muda wa kushirikishana na kuelezana kuhusu maisha yao ya kila siku. Ulevi nao umekuwa changamoto katika familia zetu. Sasa ndugu zangu, nini cha kufanya? Vipo vidonge vya kutibu magonjwa au matatizo au changamoto zilizopo kwenye familia zetu. Cha kwanza ni maisha ya sala. Ustawi wa familia za Kikristo unatokana na kumtanguliza Mungu katika mipango yake. Wanafamilia wote wanatakiwa kukaa pamoja na kusali kila siku. Wanaposali pamoja katika familia, Mungu atakuwepo kati yao. Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Wanafamilia wasiposali pamoja, hawatapata mafanikio mazuri katika shughuli zao. Matatizo mengi yatapenya katika maisha yao kama magomvi na mafarakano. Jambo la pili ni maisha ya masakramenti, hasa kitubio, Ekaristi takatifu na ndoa kwa wale wanaoishi uchumba sugu au usuria. Jambo la tatu ni msamaha, maana hakuna ambaye ni mkamilifu. Na mwisho ni upendo wa kweli, ambapo hapa kwenye upendo wa kweli
kama una upendo wa kweli utakuwa mwaminifu katika ndoa yako. Ndugu zangu, tunapoadhimisha sikukuu ya familia takatifu, tuziombee familia zetu ziweze kufuata na kuishi kwa mifano ya Yesu, Maria na Yosefu. Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Rejea waraka mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya 18 hadi ya 20. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frate Michael Tumaini kutoka Jimbo Katoliki Moshi, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 4 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.